Dewi. Sekian doang. Unawezaje kuwa unajifunza? Unavyoniona mimi ni mafia. Nishafanya matukio kibao ya ajabu. Nishafanya uno kila aina. Hakuna nichobakiza. Nikaamua niache. Niwe binadamu wa kawaida. Sasa naona wewe na hao ndugu zako unataka kurudisha kwenye unyama. Tusifike mbali sana mdogo wangu. Niambie mtoto yuko wapi? Tem. Kama nilivyokuambia hapo awali, mtoto yupi unamzungumzia wewe? Usijifanye wewe unamzungumzia mtoto yupi. Tembo, mimi sijui. Sikiliza mdogo wangu. Naona nishakubembeleza sana. Sasa nilipofikia nataka kuelewa. Sasa nisikilize. Hapo ndo tunamalizana. Utaki kusema mtoto alipo? Wewe sali sala zako za mwisho. Shughuli yako inaishia hapa hapa. Hakuna mtu yeyote atakayekujua ulipo. Tembo. Tafadhali. Ninategemewa. Nadhani familia yangu naijua. Na watoto. Tafadhali Tembo. Naomba usiniue. Naomba usiniue. Niachie roho yangu Tembo. Tafadhali sana. Nitakwambia kila kitu ninachokifahamu. Kile ambacho nakifahamu mimi. Nitakwambia Tembo. Napo niache usiniue. Jiteka mwenyewe nilidhani naziteka hisia zako kumbe najikomoa mwenyewe. Santa fanya nini wewe unipendi au unipendi? Kutoa machozi mengi ulipretend na unapenda peke yako? Mke wangu nimemkosa. Ah. Yaani wewe. Wewe mwanaume gani wewe? Eh? Kila kitu wewe unashindwa. Kila kitu unashindwa. Yaani nashangaa pia sijui uliwezaje kunipa mimba nikazaa ule mtoto wewe. Ningekuwa na mwanaume mwingine mimi ningesema ule mtoto sio wa kwako wewe. Mama naji mke wangu unanitukana. Pale ilikuwa ndo wakati mzuri kumchukua kuja naye hapa ili atuonyeshe mtoto yuko wapi, yule anajua mtoto alipo yule. Sio kwamba sijaweza mke wangu. Ana mbio yule mtu. Sijawahi kuona. Yaani unaongea kabisa mwanaume mwenzako anakuzidi mbio. Na yeye pale tangu anafika kwa nini hujaniambia mimi? Kwamba yule pale ndo makamba sijui madude gani. Mimi ningejua tunamshika pale mimi ningeweza kumshika. Kashaondoka ndo unaanza kama vile unadegedege. Sikilize mke wangu. Mimi nawaza. Kila siku wewe unawazo haya unajipia gani? Mimi hapa kilichobakia mimi nataka tu tuende polisi kwa sababu yule mtu ndio yule umemwona ukashindwa kumkamata. Namba tuende kwa mjumbe. Kwa vile yule mkamba ameonekana mtaani hapa, atakuwa kai mbali na mtaao. Na imani mjumbe atakuwa anamfahamu. Kwa hiyo tunashuka tena. Maana yake alikuwa anaenda kazi za juu tunarudi nyuma kwa mjumbe. Wewe unavyodhani mjumbe atatusaidia sisi? Atatusaidia. Maana mjumbe anajua wananchi wake wote wa mtaani. Tukifika tu tukimuelezea jinsi alivyo mkamba, itakuwa vyepesi kumfahamu.
Ni kweli unavyosema, yule mpaka tumemwona inakuwa maeneo haya haya ndio yupo. Nimekuelewa, lakini sasa mjumbe yule atatusaidia nini? Atafanyaje? Atajua anapokaa yule? Mjumbe anajua wananchi wake wote. Mimi nasi tukimuelezea tu jinsi alivyo Mkamba, lazima itakuwa vyepesi kumkamata. Kwa yani hapo unavyoongea kama unaweza, unajua. Yaani unasema hapa nikimuelezea alivyo, yani kumkimbiza umeshindwa. Utaweza kujielezea yule anafanana hivi, unaweza wewe? Mke wangu, maanake hamna unachokiweza wewe. Mke wangu niamini, mjumbe anawajua wananchi wake wote, lazima tumpate. Twende mke wangu, twende. Na huko ndio sema Ujambo? Sijambo. Shikamo. Marahaba. Mzima? Mbona mchafuka hivyo? Nyumbani kwenu wapi? Sipajui, nimepotea. Umpotea? Ndio niingia mjini hapa. Ah, Limbombo. Ikorosha hili kiacha hizo vipi? Ba. Sawa. Kuhusu mkorosha uliokuwa mbele huo, mwambie Piti Musa hapo haukote. Usimwacha dala na mongo huyo. Ba. Wewe kwani kuchi? Huyo dala na mongo mwizi huyo. Usimwachie. Mwache mwenye Piti Musa huyo ndio kote mkorosha wote. Akote mkorosho wa Nangongo ule, akitoka Nangongo aende kumaguduchila, akitoka kumaguduchila utuvene, wote mikorosho ya kote, mimi nikija nikute madebe hapo. Ba. Ye kwa nini anasemaje? Limbombo, nakupigia sasa hivi, ngoja kumekuja mgeni wageni hapa. Ngoja nakupigia. Hai. Tutaongea vizuri. Habari yako mjumbe? Salama, kwema. Kwema. Karibuni. Mjumbe, sisi tumekuja. Tuna matatizo. Ba. Tumepotelewa na mtoto wetu tangu asubuhi. Ma. Ba. Eh? Nani poteaje poteaje? Mimi nilitoka nikamwacha na baba yake. Na yeye alitoka kamwacha nyumbani. Kwa hiyo tumerudi hayupo. Nimerudi mimi hayupo. Nimemtafuta, tumemtafuta kote, yani tumehangaika kila sehemu. Tumemkosa. Ndio maana tuko hapa. Tunahitaji msaada wako. Sasa hii swala hili. Mimi mbona linihusu? Mimi mjumbe, kazi yangu kushughulikia ndoa. Kama watu kwa mebakano wamefumaniana, mtu kaiba mkuku, umeona? Mtoto huko hataki kwenda shule. Hizo ndo kesi zangu mimi mjumbe. Au kipindi cha sasa na hesabu nyumbani kwangu kwa watu wangapi, mtaa wangu watu wako wangapi, ndio mimi, ndio kazi yangu hiyo. Hiyo kazi hiyo hiyo swala hilo. Hilo swala hilo linahusu moja kwa moja Basata. Basata kwali? Ba. Sio Basata, nani wao? Polisi hao. Maana iliki sema Basata hao. Polisi. Hapana mjumbe. Mbona kesi dogo? Alafu mtoto mwenyewe ndio kwanza amepotea leo. Kesi nyingine mbona hata wewe unaliweza? Huyo kwani anapilika ana huyo? Au kufanya midevu tu kama dasha chachando? Hebu nyamaza bwana. Mjumbe kashakwambia hizo sio kesi zake. Na mimi ninapokuambia mjumbe, yani kanitoa njiani nilikuwa naelekea polisi. Kanirudisha tuje hapa. Sawa, mimi mtu wa serikali. Lakini serikali sijulikani wala sala silipwi na hao serikali. Hilo swala linahusu polisi. Kwa hiyo wewe na huyu mnatakiwa mwende moja kwa moja wapi? Kwa sababu hili swala nchini hapa limezagaa. Watoto kila siku wakipotea, wengine wakibakwa, umeona? Unakuta tu mizoga imelea huko.
Kwa hiyo inawezekana mtoto wenu, mtoto huyo wa kike au wa kiume? Umeona hapa. Kumbe mtoto wa kike huyo. Kumbe inawezekana kuna libaba limejivunja ndani huko anakula vyake. Paka kutoka mtoto huyo ana mzito. Ni mdogo. Eh? Mtoto mdogo. Wewe mtoto siku hizi mwenye mwaka mmoja anapata mimba. Yaani sasa hivi hivi. Watoto wanapokula makoko haya bahela. Mtoto akiwa na mwaka mmoja sasa hivi anapata mimba. Kwa sababu mtoto anabehe tumboni huko. Mtoto anakuwa amebalehe. Umeona? Kwa hiyo akizaliwa tu mtoto hapo kama ngalia ameenda hiyo mpwa. Sasa mimi ndani mnaenda kuchukua talaka ni talaka sijui. Naenda kuandika stakabanzi. Umeona? Mwende moja kwa moja polisi muonekane ile swala mmefika hapa kwa nyumba nyumba 10. Sawa? Ah bado mama. Unachelewesha swala hii. Mwende polisi. Yeah. Sawa? Sawa. Yaani hakuna kukaa jambo hili liishe hili. Sawa. Sawa. Polisi mama. Huyu ana uchungu huyu. Kazi kufuga midevu tu hii. Mwachika ngavanga. Sema yeye ni wapi? Ndio hapa. Sasa kuna kufuli. Ndio hapa. Sijakosea ndio hapa. Kwaenda masiara. Kweli tembo ndio hapa. Sikuongopei kweli ndio hapa. Na kuwaje babu? Kama kaa? Kuwaje brother? Mnyama? Karibuni ase. Mwisho vipi? Fresh guys. Wewe umepotea mdogo wangu. Karibuni ndani. Hamna haja kuingia ndani, hebu njoo kwanza. Naelewa. Nataka uniambie. Unakuja baka swala hili? Moja. Namtaka mtoto aliyepotea kwangu. Mtoto gani brother? Mimi mbona sielewi. Usifanye unaelewa. Maana unajua kilichotokea. Niambie mtoto yuko wapi? Tumchukue mwanako. Mimi brother mimi sijui chochote unachoniambia. Mimi naona kama na mambo mapya na msielewi. Sikiliza ndugu wangu. Mambo yasiyo mengi. Mtoto mwenye asili ya Kiarabu yuko wapi? Mbona mtoto simjui? Ah! I am not a brother. Mtoto mwenye asili ya Kiarabu mimi simjui. Akiamka, akiamka, akiamka. Ah! Ngu, ngu. Ndio inauma mama. So nitakuvunja na kuvunja kweli. Sikia kwambie basi mimi nakwambia ukweli yani. Mtoto mimi sijui yani. Mtoto labda muulize nani yani. Yani nani yule pale mwanangu ndio atakao labda anajua mimi sijui chochote. Nini? Nawe kaa chini kwanza. Nasimama ili iweje. Niambieni. Nyinyi mnajua mtoto alipo? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Mimi sitaki mabishano. Sikilizeni. Sitaki mabishano. Nataka mnipeleke kwa huyo jamaa. Nikaka mizana yani tutakutana wote hapa hapa tu hapa hapa tutakutana sisi. Lakini kusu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 kus
najua na mtanipeleka. Inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, nalo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana. Marafiki wengi. Bora unaachana sasa. Mke wangu. Hili sio lengo ambalo nilipeleka kwa mjumbe. Lengo letu ni kumpata Mkamba. Kwa hiyo unavyoachana hapo Mkamba sisi tumempata au? Mke wangu, wewe nenda nyumbani. Acha mimi nikaongee naye. Na imani atanielewa mjumbe. Sikiliza jua kali. Yaani kuna kuelekea unanipitisha kwenye njia zako mimi. Unataka na mimi nionekane mhalifu jua kali. Hapana mke wangu. Ulichokifanya umekosea na unaendelea kukosea mpaka sasa hivi. Nimekuchoka, unajua? Nimekuchoka sana wewe. Nenda huko kwa mjumbe utajua mwenyewe.